Hatimaye kwa upande wa klabu ya Simba wanamalizia sasa kiporo chao ambacho watakwenda kufanana sasa rasmi michezo na vilabu vyote vya ligi kuu Tanzania bara, ambapo tunafahamu leo wanashuka dimbani kupambana na Namungo FC. Ni moja ya mechi ambayo kwa upande wa Simba watahitaji kushinda ili sasa wapunguze lile gap la alama ambalo walilonalo na timu ambayo ipo juu yao ambao ni Dar es Salaam Africans. Sasa tayari kwa upande wa mwalimu Steve Barker ameshaandaa kikosi, lakini kabla sijakwenda kukuangazia kikosi nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia sasa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Namungo. Kwa upande wa golini yuko Jibrila Kasali. Kasali kwenye michezo 10 ndani ya msimu huu tayari ametengeneza clean sheet zake za maana. Mpaka sasa hivi ukienda kumtazama na clean sheet 8, ni moja goalkeeper ambaye tayari anaonyesha kwamba yuko kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo sasa kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hii leo, tunasema kwamba kwa upande wa mwalimu atamhitaji zaidi utulivu wake, kwa sababu ni mechi ambayo watahitaji alama 3 ili kujiweka kwenye mazingira ambayo ni sahihi zaidi kwa upande wa klabu ya Simba. Wakati huo pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia, Shomari Kapombe anarejea baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita kutokana na adhabu ya kadi za njano. Hatimaye kwa upande wa Shomari anarejea kwenye mechi ya siku ya hii leo. Anarejea akiwa yuko fiti kwa 100%. Ni moja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu kwenye nafasi hiyo. Basi ukiona amekosekana, basi ujue tu ni kwamba kuna katatizo fulani ama mwalimu tu kwa upande wake ameamua kumweka bench. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kushoto yupo Anthony Mligo. Kwa upande wa Anthony Mligo tunafahamu ni moja ya beki ambaye amekuwa apata nafasi mara kwa mara, lakini kwenye mchezo huu kwa upande wa mwalimu Steve ameona sasa uweze kumpa nafasi ndani ya kikosi kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi. Tunafahamu sifa yake kubwa ni kutokana na utulivu wake wa kulinda zaidi. Si mzuri sana kwenye eneo la kushambulia, lakini kwenye eneo la kutuliza tempa ya mawinga mbalimbali kwa upande wa Mligo yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati kwanza yuko Ismail Ture. Kwa upande wa Ture ni kama hivi alikuwa aonyeshi kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia, lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Ni beki ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Mwalimu kitu pekee ambacho atakuwa anakihitaji ni kuwa na utulivu zaidi, lakini pia kwenye upande huo atasaidiana na Rashid Dirak. Kwa upande wa Rashid Dirak tunasema kwamba ni kiongozi kwenye ule mstari wa mabeki wanne. Anasaidia zaidi kutokana na utulivu wake wa hali ya juu, uimara ambao amekuwa akionyesha. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kweli. Lakini pia kwenye upande wa viungo katikati, Yusuf Kagoma naye pia anarejea baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Ni kiungo ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa zaidi hasa kwenye eneo la kuvunja mashambulizi, lakini pia sifa yake kubwa zaidi ni nidhamu yake ambayo amekuwa anaionyesha ya ulinzi, kuwazuia viungo wa aina ya tofauti kwenye eneo hilo na kuwalinda mabeki kwa ufasaha zaidi. Lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Alassane Kante. Kwa upande wa Alassane Kante, Kante tunasema kwamba ni box to box, ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa hali ya juu. Ana uwezo wa kupiga pasi zile ambazo zinakuwa na macho zaidi, zile penetration pass. Amekuwa na uwezo huo. Kwa upande wa mwalimu atakuwa akimtaka kusaidia kushambulia pia, lakini pia na kulinda safu kwa wakati ambapo pale Simba ikiwa inashambuliwa. Lakini pia Kratos Chota Chama atasimama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Mechi iliyopita tuliweza kuona aliweza kufunga baada ya kujiunga na klabu ya Simba. Goli lake la kwanza kwenye upande wa ligi. Ni kiungo ambaye huyu ndiye moyo wa ubunifu ndani ya klabu. Namna ambavyo amekuwa na uwezo mzuri zaidi, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kweli. Lakini pia Libase Geye atasimama kwenye eneo la winga ya pembeni kulia. Kwa upande wa Libas tunafahamu ni winga ambaye amekuwa anaonyesha uwezo wa hali ya juu kukimbia, chenga, lakini pia kupiga zile pasi ambazo zinakuwa na macho zaidi kwenye eneo la box. Kwa upande wa mwalimu mara nyingi amekuwa akimtumia kama mchezaji ambaye anavunja ule mstari wa mwisho kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia Anseti Oura atasimama moja kwa moja kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Kwa upande wa Anseti Oura tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa na ubunifu wa hali ya juu. Kasi yake, ubunifu wa kuingia kwenye eneo la katikati, atakuwa akitumika zaidi kushambulia upande wa kushoto kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Wakati huo pia mshambuliaji wa mwisho ni Selemani Mwalimu Gomez. Kwa upande wa Selemani Mwalimu
Ni moja ya mshambuliaji ambaye amekuwa akionyesha uwezo wa hali ya juu mara zote. Amekuwa ni mchezaji ambaye anajituma kwenye eneo la kushambulia, ni mchezaji ambaye amekuwa anaonyesha hali ya kiutofauti kwenye michezo ya aina hii. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa anasimama kwenye eneo, na hicho ndicho ambacho mwalimu atakuwa anakihitaji kwenye mechi ya siku ya leo.